wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani. Usiku watulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Usiku watulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu, minaona mauzauza. Nashukuru sana, ninafurahi mnapokana kunijadili. Nachotaka kwenye familia yenu ni wewe kuwa mke wangu. Wala jana leo hakuna afadhali, mauzauza. Tunaishi kwenda kwa waganga, naona mauzauza. Shemeji, mnapojadili jadili tarehe, siku na saa ya kuja kumchukua mke wangu kwenda nyumbani kwangu. Msipofanya hivyo mtaishi kwa majuto. Nachotaka kiwe lazima kiwe, mimi siishi hivyo. Na ni tamaduni za wapi mtu akifa na vishwa sanda nyeusi? Sanda nyeusi. Nisikule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga. Jamani, Faima! Abe shangazi, nakuja. Awe ni kiboko wewe. Yaani mtu unaweza ukaita mtoto anakusikiliza tu, usije ni kiburi, usije ni nini. Hebu pita huku. Yaani naita, nazunguka, narudi huku. Uko pale. Si ndio hivyo? Sasa sikiliza. Natoka. Naenda huko msibani. Ila mjadala wetu leo wa jana uko pale pale. Utake, usitake, utaolewa. Kuwari sio shwari, bola jana leo hakuna afadhali. Alafu kumbuka, shangazi ni baba. Niliyesimama hapa sasa hivi sio wa kike tena, mimi ni baba. Utaolewa.
Hiyo ya aibu kunitia mimi sasa hivi na kuita haupo. Kwa hiyo hawa lako kaja yuko pale. Sio kwa mama nani pale. Unapajua wewe. Kwa hiyo kafika pale ndio wakakuita ukaenda. Mimi nahangaika hapa huko pale. Lakini shangazi, mbona kama unalazimisha? Mimi nimeshasema siolewi na sitaolewa. Na mwanamume wangu ambaye nampenda. Kwa hiyo simlazimishe shangazi. Aisee, huyu atakuwa ameshanipenda huyu. Tena kanisimamisha mwenyewe hata bila kumuita. Ndio maana najisifia kwamba mimi ni handsome kwenye kijiji. Wa Maselo wananiita shobo nini. Na sasa angalia. Kaka, habari yako? Salama. Kwema. Kwema. Kaka, samani, mimi ni mgeni kwenye kijiji. Ndio. Nilikuwa naulizia saluni nikatengeneza nywele zangu nikaosha. Saluni ya kike kwenye haya maeneo. Sawa, wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji? Ndio kaka. Bana, kwanza kabla ya yote, sawa sister, umebahatika kukutana na handsome wa kijiji. Yaani mzuri wa kijiji. Unaona? Wengi wanapenda kuniita akili nusu nguvu kilo, utakojoa ndo lale ama utalala ndo ukojoe. Sasa sister, sikia. Yaani saluni iko hapo tuju hapo mbele hapo. Yaani ukipita kwenye hii barabara tu ya hapa hivi, ukienda hapo kwa mbele hapo hivi kuna barabara kubwa. Hiyo barabara ndio unapita, kwa mbele yake kuna saluni zipo hizi mbili, kuna kisenta fulani pale, ukitaka juice nini, soda nini, yani kila kitu pale utapata. Unasikia? Yani unapita kwenye hayo mawe hapo hivi, unaenda kwa mbele yake hapo tu kuna barabara kubwa, utaiona inaenda kabisa moja kwa moja wapi? Center. Sawa. Lakini sister samani. Wewe umesema ni mgeni kwenye hiki kijiji. Unaishi wapi kwenye hiki kijiji? Nakaa mtaa hapa kwa Mama Mudu. Mama Mudu? Ndio. Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali sana. Kwa watu useme joka la Bjola limeshalamba unga, si ndio hivyo? Unampendaje mtu kama hajalamba unga? Kwa hiyo limeshalamba unga ndio maana unasema hivi unampenda sana. Au unampendea muonekano? Angekuwa nakupenda angekuwa ameshafika hapa nyumbani. Mbona hajafikisha miguu yake hapa atakuja kuposa? Yule ndiye anajua thamani yako. Anataka kutoa kwenye aibu ambayo utakuja kuipata. Kaja kuchumbia. Nimesema hivi utaolewa. Shenzi nini? Na usitoke. Naenda msibani, nisikute umetoka hapa nyumbani, umeenda uwe kwa huyo unayempenda. Nimemaliza, nasema hivi, nikukute nimeshatema mate, ndio sikawi kurudi. Nafika tu kwa kabla matako yangu na kurudi, nikute umetoka ndio utanijua. Nyo. Msimamo wangu upo pale pale. Atake asitake, siolewi. Kwani kuolewa ni lazima bana? Mimi sitaki kuolewa na sitaolewa. Mwanamume wangu nataka nioe anayempenda mimi. Mapenzi ni hisia bana. Huwezi kunilazimisha nikaolewa mwanamume ambaye simpendi wala sina hisia naye. Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali sana. Huyu mama mfupi mnene. Huyo. Unamjua? Huyo mama namjua. Huyo mama ni mchawi. Wanakufa watu hadharani. Yaani hiki kijiji chote kinamwogopa huyo mama kwa uchawi na hakuna anayejaribu kumsogelea. Unaona? Na hana rafiki kwenye hiki kijiji, labda marafiki zake ni hao wachawi wanaofanya nao kazi. Sasa nakushangaa wewe binti mzuri unaenda kuishi kwa Mama Mudu. Ni nani yako huyo Mama Mudu? Mama mkwe wangu. Mama mkwe wako? Wewe ndo mke wa yule kijana wake mwenye rasta? Ndio. Kuwa makini. Yule mama ni mchawi.
anaogopeka kwenye hiki kijiji. Unaona? Hakuna anayejaribu kumsogelea yule mama, ni mchawi. Au na wewe ushakuwa mchawi. Maana yule mama anaga rafiki. Yaani rafiki yake ni mchawi. Sasa yule kijana wake umempendea nini? Au chawi? Sister, sikia. Wewe yule jamaa yake, yani yule mtoto wake achana naye, njoo kwangu. Kwani yule jamaa ananizidi nini? Rasi au nini? Achana naye. Kwanza ukoo wa wachawi ule unafuata nini? Uchawi. Naona nataka kuliziwe nani vikoba. Yaani dunia ya sasa hivi hamna cha uchawi. Njoo kwa hizo nini unaona? Janjaruka basi. Yaani umebatika kukutana na handsome wa kijiji. Wanamuita akili nusu nguvu kilo. Afu bado unashangaa. Ama kule sister. Yaani mimi ukinipenda hapa, kila kitu utakuwa unapata nini unakupatia yani unachotaka. Unaona? Kwa hiyo ni wewe tu. Nashukuru. Haya poa. Lakini vipi sasa? Handsome unanionaje? Haya baba. Sikia sister. Janjaruka njoo huku. Atakuwa ashanipenda huyu, maana nimemwona anaanza kungatangata nini kucha nini. Atakuwa amenipenda sasa hapa. Pale kwa Mama Mudu sema ni mchawi, ningekuwa najipitisha kwenye chochocho zile kuona nini. Ningempata huyu, lakini sio mbaya. Yule rasi anizidi nini, rasi uchawi tu. Akija nitamlenga na manati anakana tulia. Lazima niishi naye. Waifu. Naambia mume wangu. Umeshakunywa maafana tu? Shakunywa. Lakini juzi mliniuzi. Yaani mimi nimeenda kuenyeka huko shambani kurudi. Nakuta eti maviazi yote na mauji mmewapa watu. Yaani mliniuzi kweli basi tu. Alafu kweli waifu. Halitokea kanini? Mume wangu, ilikuwa siku ya kawaida tu kama siku nyingine. Maana ulitoka ulienda shambani, na mimi nikatoka kwenda kwenye mazoezi. Lakini wakati narudi, nikaona sio mbaya, niokote kuni jinazo nyumbani. Sasa nimefika kuna maeneo fulani pale kuna watu wanacheza mpira pale uwanjani. Nikaanza kusikia tumbo linauma, nyonga zinakaza, yani tumbo linauma kiasi kama nikashindwa kutembea. Nijaribu kuta msaada, hapakuwa na mtu anayeulile zaidi yangu. Nikajikuta naishiwa nguvu, damu zikaanza kunitoka. Sasa baada ya hapo nikapoteza fahamu, ndo nikaja kuamka nishafika nyumbani. Yaani unajua waifu, mimi nashindwa kuelewa. Hichi kijiji kimeshakuwa na mazingizo ambayo sihaelewi. Mimi mwenyewe wakati nikatoka huko shambani, nikapigiwa simu nikaanza kukimbia. Nafika njiani nakutana na likitu limefungwa huku na huku kama pipi. Alafu sasa limevalishwa sanda nyeusi. Na ni tamaduni za wapi? Mtu akifa na vishwa sanda nyeusi. Mamangu kwema? Kwema, za wewe? Bwana za siku nzuri kabisa. Umepotea. Mimi nipo nimejaa tele kabisa. Ila wewe ndio huonekani. Mimi kwa kweli mjini naendaga, lakini naenda asubuhi, jioni narudi. Asubuhi jioni narudi. Labda tuseme ile natoka asubuhi narudi jioni, ndio maana tuonane. Nadhani itakuwa ni hivyo mama yangu. Kwema lakini. Kwema, hapo unaelekea wapi? Hapa naenda zangu shamba. Lakini niliambiwa huko shambani bana midudu imekuwa mingi, yani hawa wenye mifugo imekuwa shida. Nyani ndio baraa, yani hapa navyokwenda na wasiwasi, sidhani kama nitapata hata muhogo huko. Kwa kweli kwenye tumbili na mahindi
Yaani sasa ni kukimbizana nao tu hao wanyama. Ndio hivyo. Ishakuwa changamoto. Ndio hivyo. Lazima tulime tu. Sasa basi sawa. Una taarifa gani na kijiji hichi? Hapana, kwa taarifa sina. Kwani una taarifa gani? Una taarifa yoyote? Kabisa nakwambia. Una taarifa za msiba? Msiba? Sanda nyeusi? Ulishakawahi kuona santa nyeusi? Sasa Mungu achana na hizo habari, ushaanza kunitisha. Teko tu na wewe. Nataka kamdekee na. Teke huyu Busungu. Lakini sasa waifu, itabidi tu twende kwa mganga. Kwa mganga? Ndio. Ili kusudi basi hilo pao nikaliwekea hata ulinzi. Walau lidumu mpaka kipindi cha pili. Haya, sasa tunaenda kwa mganga. Ile hiyo kuna kwa mganga mume wangu. Kuna penyewe ni patamu. Lakini sasa uchumi wangu siuelewi. Uko uchumi wa kati ama wa mwisho. Ila kuna bwana mmoja kule tena nimfuate kwanza sasa hivi. Nikazungumze naye, niko na appointment naye. Kuna kaela anaweza kunisaidia. Sawa, lakini ndio usubiri nipone. Hapa yenyewe najisikia tu vizuri lakini hata sijapona. Naye mateko 100. Sasa upone kwa mganga kwani ni mbali hapo? Sasa mume wangu hapo ni karibu. Aya, utanibeba sasa. Siwezi kupepa mtu mawili. Tena ukuta hata mko watatu humo. Ila nitakubeba kwenye basikeli, sawa? Sawa, lakini usituangushe mume wangu. Siwaangushi, si nitapanda kwa juu. Haya. Basi sawa, sasa ngoja niende nikaonane na huyu bwana. Angalizo, usitoke. Mimi nitoke niende wapi nilivyochoka hivi? So nataka kufanya mazoezi huko najikuta pakomwe. Mume wangu bwana, si pakomwe kwanza, pakome. Santoni ananijalisha kwa sauti hivyo. Amefariki nani tena? Baba. Huyu kijana anayeimbaga huyu, kale kafupi kajanja hivi, kanaitwa kanani? Navi. Navi? Navi kafariki asubuhi ya leo alfajiri saa 12. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Navi juzi alipita nyuma pale nyumbani kwangu kwa nyuma. Nikasikia wanapiga wanaenda wanaimba na wenzie. Kwa sababu namjua sauti yake, nilijua ni yeye na wenzie wanapita wanaimba. Leo amefariki tena, hajaugua. Nasi nikute kwanza, hajaugua. Saa 12 tu amesikia mtoto anakoroma kule chumbani kwake, mtoto kafa. Kijiji hiki kinatisha kwa kweli. Hichi lakini ninavyosikia Mzee Juma na wenzake ndio wamefanya hiyo kazi. Sasa mama mchongo, Mzee Juma na msiba wapi na wapi? Maana ninachoamini mtu akifa au amefariki, Mwenyezi Mungu ndio amekadiria na amepanga iwe hivyo. Sina imani sana kama kifo na mtu vinaendana. Jamani, tabia ya Mzee Juma huijui. Si Mzee Juma amekuwa tishio kwenye kijiji chetu hichi. Watoto wanalala saa 12. Wanaogopa kukutana na Mzee Juma na wenzake. We acha kabisa. Mama yangu, mama wa mchongo. Sijui la niseme nini. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja mama yangu. Unajua hata ukisoma kwenye vitabu, wazi ya vitabu vinasema, kama sijasahau, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mama yangu, siku zote kifo kimeumbwa na Mungu, na sisi hapa tuliopo lazima kila mtu atakufa. Sasa atakufa vipi? Atakufa kwa mfumo gani? Hiyo imebakiwa kuwa ni siri yake na kadari yake. Tuamini tu kuwa huyu kijana Mungu ndiye amepanga afe hivyo, na sisi tuondoke na dhana hiyo mbaya.
tuamini tu hivyo. Nisiamini mzee Juma na kuhusiana na kifo cha huyo kijana kama vinaendana, kwa sababu kadari Mungu ndiye amepanga iwe hivyo. Sasa kama ni Mungu, kwa nini kijana yule kafa alfajiri ya leo saa 12? Lakini nasikia sasa hivi ameanza kubadilika, mara awe wa kijani, wa blue, mara nuke, watu wamekaa nje. Yaani hata kwenda tu pale msibani basi kwa kusema hivi mimi nilikuwa namjua yule kijana. Na tena kukaza moyo. Ni Mungu. Baba badilika, sikatai kwani kuna kifo cha Mungu, lakini huku ni kulazimishwa. Kwa makini mwanangu, na kijiji hichi kimeharibika. Mimi ndio naenda msibani hivyo, sijui utakuja. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali. Sanda nyeusi. Wewe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Sanda nyeusi. Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi? Sanda nyeusi. Skule mchana saa 7 kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga. Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu mimi naona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu mimi naona mauzauza. Ukuari sio shwari, wala jana leo hakuna afadhali. Mauzauza Tunaishi kwenda kwa waganga, naona mauzauza. mchana mganga, usiku ndiye mwanga. Jamani mauzauza, Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda. naona mauzauza. Haya ni maajabu Kuzikwa na sanda nyeusi. haya ni maajabu Kuzikwa na sanda nyeusi. haya ni maajabu Kuzikwa na sanda nyeusi. haya ni maajabu Kuzikwa na sanda nyeusi.